Habari zenu. You got a nail on the coffin. So hiyo haiwezi kuwa mbegu. Sidhani. Ati mimi nifanya kazi kama hizi za kijinga. Naweka gendo na kendi in your life. Msifanyange, hebu wachukue hizo mahindi. Nikuta mashamba yenu iko na mahindi kama hizi. Sio fadhali hata hiyo ungejipeleka ukule mbaga. Mama, si atatoa 2-3 hapo za kuchoma. Uko wapi ile 2-3? Kuna 2-3. Hakuna yenye tapata. Chungulia uone. Chungulia. Uone ziko na kidhare, madhare, whatever. Sasa kama ni ng'ombe siweke maji ikule mpaka mahindi. Kwani ng'ombe leja wewe utakola mpembe nje hivi. Wataka tukampa hapo sonda kuki. Tutapenda kwa yako. Hapo sio ndio angalia kazi ya kijinga.
Ah. So umebaki na 1900. Sawa. Nikikupa 500 nakupatia hiyo gunia kwa magomba hizi mandizi. Sasa mgomba ikikata hizo leaves zilikata. Ati zinachungulia kama kuna dairy milk zinatoka. Zinatoka ama zinakataa kutoa maziwa? Zinakataa kuingia ndani Koroga basi. kamoja. Lakini zinachungulia kama hivyo zinarudi. YouTube. Kuna YouTube na TikTok ndio maana nikibadilisha simu ya YouTube napaswa kuwa hivi. Ya TikTok ni Instagram.
tusaidia huyu mjamaa. Wasikuwa wanampea mshahara yote, atago pap yote, wakaongea wanampatia. Sunlight na. Haya, chini sasa. Sasa nasema sijui ati 100% no cavities.